mahali popote kwa jina langu ni Modesta Kalumba. Baada ya kufiwa na mwenzi wangu, kwa kweli nilipoteza mwelekeo. Nafikiri hata wenzangu baada ya kukutwa na jambo hili nijisikia kama mimi nilivyojisikia. Sijui kama inaweza kuwa tofauti. Nimekaa ndani mwaka mzima. Siwezi kufanya chochote. Lakini kwa neema ya Mungu ilifika kipindi mama mmoja akaniletea fomu kwa 2019. Sema kuna kongamano la wajane mama utoke. Lakini kasema nitatokaje? Kweli nilipata shida sana. Nilikaa na ile fomu lakini kafika kipindi. Kwenye ile fomu kulikuwa na namba ya simu. Nikapiga ile simu. Bahati nzuri nilipopiga ile simu akapokea mama mwangu. Mama mwanga ni binti yangu. Hakujua kwa sababu alikuwa Dar es Salaam kama baba alifariki. Akasema mama, kwa nini unazika mweleza? Lakini sitaweza kushiriki kongamano hilo kwa sababu sijatimiza vigezo. Kia akasema mama uje ushiriki kongamano hilo. Nasema hapana mama siwezi. Akasema mama uje kwenye kongamano. Hilo andaliwa na Amazing Grace mwaka 2019. Nikamwambia basi nitakuja. Na aliniambia ukija uje na begi lako. Uje ubao utapata kweli na kulala. Nikamwambia mama nina wajukuu siwezi kuacha. Akaniambia mama tengeneza mazingira tu. Kweli niliondoka, nilipofika pale nilipokelewa na mama Msuya kwenye pale mapokezi, nikakutana na wamama wengi sana. Nilipofika pale nilikuta mabinti wengine ni wadogo sana kuliko mimi. Nilikaa pembeni nikalia machozi, baadaye nikaendelea kutafakari. Kwa umri wangu mimi nimekaa na mwenzi wangu miaka 40 na miezi mitatu. Lakini huyu binti ambaye ana mtoto mchanga ameachwa na mtoto mchanga. Sio zaidi ya mimi, nilijihoji sana. Basi tukakutana watu kutoka Malawi, DRC, Kongo, Kenya na kadhalika. Wengi tu tukapata marafiki. Na kweli nikakubaliana na wazo la mama kwamba nibaki kwenini. Na tulipoanza kongamano letu siku ya kwanza ilikuwa ni kugangwa mioyo yetu. Maana mioyo yetu ilikuwa na maumivu na majeraha makubwa. Basi mada zilipoendelea kufundishwa zilianza kunitibu taratibu. Nilianza kujisikia na mimi ni mtu, naweza kutamani kula, naweza kutamani kucheka. Tuliendelea na kongamano ile ilikuwa ni la siku 8. Niliona zile siku hazikutosha. Kweli nilimshukuru Mungu sana. Baada ya kutoka pale nilikuwa katika hatua nyingine kabisa ya ujana. Nilipata nguvu ya kusimama mimi kama mjane, lakini nikimtegemea Mungu. Sababu mafundisho mengi yaliyotolewa pale ni kukujenga wewe katika kumtegemea Mungu. Kwa hiyo nataka niseme katika kipindi hicho cha 2019 ndicho kipindi ambacho jukwaa la wagane na wajane lilipozinduliwa. Kwa kweli imekuwa msaada kwetu sisi, na tuseme ni kwa neema pia, tukawa tumeanzisha kile kipindi chetu cha Sauti ya Ushindi, Radio Uzima. Nilishiriki kwenye vile vipindi kwa ajili ya kupaza sauti zetu wa mama wajane kwa niaba ya wenzetu. Tusingeweza wote kuandaa vipindi na kushiriki, lakini tulisimama kwa niaba ya wamama wote. Bado nikaona kwamba Mungu hawezi kukuacha ukimtumainia. Tatizo bado lipo kwa kanisa, kama viongozi waliotangulia walivyosema. Hatujasikia habari zozote zinazozungumzwa kwenye makanisa yetu kuhusu wamama wajane. Lakini chombo cha Amazing Grace na CCT tunawashukuru sana, kwa sababu ndio mliotuweka sisi tuwe na kicheko leo hii. Tumetupa semina mbalimbali ambazo zimekuza ujuzi wetu na kujiamini. Tunafanya kazi kwa kujiamini kuliko hata kwa mama ambao sio wajane. Tunasimama na kufanya kazi zetu, tunalea wajukuu zetu, tunasomesha, tunajenga, kwa sababu ya hawa ndugu zetu wametushika mkono Amazing Grace na CCT. Nikizungumza hivyo, nyuma hapa una bango naloliona ni mimi. Mama niliyekuwa nalia sitaki kutoka ndani, bango hili hapa ni mimi. Kwa hiyo nataka niseme kina mama, ukimwona mwanangu kapata shida ni usimwache akabaki ndani, mshike mkono.
waambie tuende mahali fulani ambapo machozi yako yatafutwa. Mama atakaa ndani, atapata vidonda vya tumbo, atapata pressure, matokeo yake anaacha hata kuingia kanisani. Sasa mimi naishi kwa kweli kwa imani na kutegemea Mungu, naweza kufanya jambo lolote kwa kumtegemea Mungu. Ninaweza kufanya kuliko hata wamama ambao sio wajane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi kwa majina naitwa Jamhuri Marogo. Niko hapa kumshuhudia Mungu kwa matendo makubwa anayoyafanya katikati ya maisha ya wajane. Mimi ni mjane na ninachotaka kusema hapa kwamba wamama tumtegemee Mungu sawasawa na neno ambalo leo limetusimamisha hapa. Mungu yeye ni baba wa yatima kweli na ni muamuzi wa wajane kweli. Kwa nini nasema hivi? Mimi baba alipoondoka, wakati anaondoka mtoto wangu mwingine ndio kwanza anaingia form 5. Sasa kama tunavyojua kwamba wote hapa tumepita kwenye njia hiyo, unababaika, unabaki huna la kufanya. Lakini kwa uwezo wa Mungu akaenda shuleni, alikuwa mpangiwa huko Iringa. Akaenda shuleni, akapata mahitaji machache, akaenda tukawa tumetafuta hela kidogo, akalipa kwa sababu form 5 na 6 hakukuwa na msamaha. Baada ya kwenda akasoma kama miezi miwili. Sasa siku moja nikapigiwa simu, mtu ananipigia simu, sijui ni nani, kaja namba, ananiambia kuna mtoto anasoma hapa Iringa. Nikasema ndio. Akasema sasa atalipiwa ada yote. Atapewa na mahitaji yote yeye kwa miaka miwili. Utamtafutia nauli tu ya kufika shuleni na kurudi nyumbani. Sasa kama mnavyojua, mimi kwanza nilikaa chini, kama nguvu zimeniisha kwa sababu tunaongelea sifahamu, nikajua labda matapeli, kwa sababu siku hizi matapeli wako wengi, nikatetemeka. Baadaye nikatulia, nikaongea naye vizuri, akanihakikishia. Kwa sababu watoto hawana simu kule, hawaruhusiwi, kwa hiyo nazungumza na mtu ambaye sifahamu. Kumbe kumetokea mfadhili huko kutoka nje, wakachaguliwa watoto 10 kati ya watoto 10 na mtoto wangu akiwa humo kusaidiwa. Kwa hiyo ninapo simama hapa nikiona neno lile kwamba baba wa yatima ni Mungu wetu, ni hakika. Mimi naamini kabisa kabisa kwa sababu nimemwona Mungu katika hilo, na mtoto wangu alisoma na hata zile hela kidogo ambazo tulikuwa tumekopa huko tumempeleka zikarudishwa. Kwa hiyo akasoma miaka miwili kwa ufadhili wa watu ambao hatuwafahamu mpaka hivi leo ninaposema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na vile hivyo akaja akafanikiwa akaenda chuo. Chuo tena ndio sikuweza kabisa kwa sababu gharama ni kubwa mno. Na walikuwa sasa walipoenda chuo wakawa wawili, kwa sababu mmoja alikuwa ameshatangulia, wakawa wawili. Yaani kubabaika kulikuwa kwingi mno. Wakasoma wakati wa mitihani, ninaomba kwa kuandika barua kwamba ruhusa wafanye mtihani wa nini. Baada mwisho kabisa, mtu mmoja akajitolea akatoa ada, wakasamehewa wote wawili ada ya chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hata kanisa tunajua kama ambavyo tumesikia, hawatukumbuki, hawatutaji, hawatuoni, lakini Mungu anatuona na Mungu anatukumbuka na Mungu anatujua. Hakika yeye ni baba wa yatima na mume wa wajane kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen.